Ya watamaji nakwambia unajua kwamba ni vijimambo mtaani. Na leo tuko hapa Airstrip na tunajaribu kuzungumzia kitu Sport Pesa. Kidogo tumeza kutana na jamaa wetu hapa kwenye street akaweza kutueleza ni nani. Babu kubwa. Yeah. Tuambie unaitwa nani? Mimi naitwa Gerald Wakanda Wekeza. Yes, Gerald Wekanda Wekeza. Yeah. Kidogo kwamba kwanza unajua kitu inaitwa Sport Pesa? Najua na nafahamu sana. Unafahamu Sport Pesa? Yeah. Wewe bet? Eh, huwa na bet. Wewe una bet. Yeah. Kidogo Sport Pesa una maoni gani kuhusu Sport Pesa? Imekusaidia ama kidogo imekupiga chenga? Mimi kama fan wa Arsenal nimesha bet. Mhm. Sasa inanisaidia kwa maisha yangu. Mhm. Hasa siku hizi vijana hatuna kazi. Mhm. Sasa hapo tunapata pesa alafu inakusaidia. Mhm. Future yangu. Huwa napata challenge but sometimes una gain, sometimes una lose. Mhm. Lakini siwezi nikapata changamoto because hiyo ndio ku gains na na ku lose. Sasa changamoto yangu ni ku lose kiasi lakini napata. Changamoto yako ni kwamba una lose kiasi na unapata. Basi nakwambia mpenzi mtazamaji, basi hiyo ndo mambo ya Sport Pesa. Saa zingine unaweza kuwa una bet kwamba team iwin na kumbe goalkeeper ile team amebet kwamba ifanye nini? I lose. Tuendelee kupata mengi zaidi ndani ya Viji Mambo mtaani. Naitwa Kevin Wabuli. Kevin Wabuli. Aliba Isaac. Aliba Isaac. Hey, kidogo tunaweza kuzungumzia mambo ya Sport Pesa. Mna maoni gani? Maoni yapi kuhusu Sport Pesa? Sport Pesa ingalau karibu mashinani na Saudia kiasi kiasi. Ni wale wengi hawana kazi ndaa kidogo kidogo. Hapa angalau kila mtu at least anapata jamja kidogo kidogo hivyo. I think anasaidia sana. Sport Pesa kwangu. Hey, kama inasaidia sana kama kamekuamkia kazuri kanaweza kuokolea ile time utakuwa umeboeka. Like sasa mimi nacheza hapa county. Unapata mwezi inaezaisha, sijapata shilingi, lakini nafanya kale ka analysis, naangalia timu gani, nafuatilia historia ya timu, naona hii timu kuna historia gani kati ya hiyo opponent nyingine nacheza nayo, alafu naamua na bet, alafu akiniangukia na kamata kale ka shilingi, katakuwa kanaendeta huko mazoezi nikirudi nyumbani, alafu nangoja kama ni Champions League, tena naangalia Atletico ama kama ni Barcelona, naangalia historia yao, game yao wamechezaje, alafu naamua napewa kama leo nitapewa Atletico. Ya, najua nitaamkia kapesa, katanisaidia nikikujenga zoezi nikirudi. So in general, Sport Pesa kamenisaidia. Na ukianga kapesa, sometimes napoteza. Lakini kama nimekaangukia, kananiogolea, kananisukuma tena mpaka weekend nyingine tena ndio hiyo na pesa. So in general, Sport Pesa imenisaidia sana. Sio nyatu na kazi, si gamblers. Unaweza angukia kapesa tu ile time hujapanga kuangukia pesa. So Sport Pesa inasaidia sana wasee mnaangukia kapesa wakati ya kuna kapesa, si ndio? Kwa hivyo mtazamaji nakwambia ni Viji Mambo mtaani na leo tuko mtaani hapa. Tunajaribu kuchambua mambo na Sport Pesa. Zidi kuungana nasi tunapoendelea. Labda huwezi jua wewe ndo our next tunakuja kwako. Kidogo kaka brother nashangaa unaitwa nani? Kwa majina naitwa Edward. Unaitwa Edward. Edward unatokea maeneo ya Bungoma au vipi? Natokea tu Bungoma. Naishi hapa Tenistan. Hii kitu inaitwa Sport Pesa ama kubet na Sport Pesa. Ushawahi shughulika nayo? Kwa muda nimeshughulika na Sport Pesa. Nimekuwa nikishinda, nimekuwa nikianguka. Naam. Okay, kwa maoni yangu naweza sema Sport Pesa imesaidia sana. Kwa sababu ukiangalia vijana wengi ambao wamekosa kazi, wamejishughulisha siku hizi na Sport Pesa. Sport Pesa imesaidia sana maana hauhitaji pesa mingi kushiriki. Ni shilingi 100 tu peke yake na hiyo shilingi 100 pesa kidogo inaweza kuletea hata 5000. Naam. So unamaanisha Sport Pesa kwa ile pesa kidogo tu unaweza kupata pesa zaidi kabisa. Asante sana. Asante sana kijana Edward. Sport Pesa inasaidia kwanza vijana huku shule kusota nayo nini? Inaokoa kwa jazi. Unamaanisha wengine wamechukua kama kwa jazi? Sport Pesa ni betting mzuri sana. Kwanza walifanya vizuri sana, wameemploy vijana. Na hata mimi vile nafanya hivi sasa hii na bet. Kwa sababu jana mimi nilibet, niliweka shilingi 100 peke yake. Alafu nikakula 9000. Shilingi 100 na nakula 9000. 9000. Imenisaidia sana hata mpaka sasa hii ona vile na kiladi hivi, vile unaniona hivi. Hizi viatu juzi nikanunua kwa Sport Pesa. Na hata hii long hivi. Buda Sport Pesa ni wacha iendelee hivyo. Kwanza walisaidia kabisa. Mtazamaji nakwambia ndio Viji Mambo mtaani.
wengi labda mnasema SportPesa inaharibu, SportPesa inanyonya, SportPesa sijui inafanya nini. Lakini nakwambia kuna maoni kadha wa kadha kutoka kwa vijana ambao wanatumia SportPesa. Kama tulivyoambiwa na wengine ni kwamba SportPesa inasaidia ukisota sana kule shuleni, SportPesa bado inasaidia. Na wengine wanalia sana kwamba SportPesa inanyonya. Endelea kutune kwa TV Magharibi ukiwa nami ndani ya Vijimambo Mtaani, andati Dickson. Tuzidi kuwa pamoja.